Mr. Trace, aka Christ Ambassador, presenting JC to the fullest. Yeah, he beats me, your Uncle Charles. Majaribu kila wakati, upande hata katikati, lakini siwezi sahau kumwambia Mola asante kwa yale yote ametenda. Yeye ni mwema, naamka kila asubuhi bila hata yangu juhudi. Jina la Yesu natakaza, neno lake kwangu mwangaza. Mimi ni ambasada wa Kristo, mimi ni ambasada wa Kristo. Ambassador wake Kristo, usirudi nyuma kaka, usirudi nyuma dada, usirudi nyuma kitanda. Hata ingawa huu mwendo mrefu, mateso yatufuata nyuma, njiani hata ndani ya nyumba. Kisani kwa masiwa Kristo, lakini hata hivyo haturudi nyuma. Maisha haya yako Kristo, unapaswa ufuate mwito. Ewe Mola nisaidie, sije duniani nikapotelee. Shalom.